kumwambia Mungu, unajua hata kama Mungu anachelewa, lakini viboko yake iko na viboko itawapiga, na 2017 itawanunulia sofa huyu mkubwa wetu aende akumzike huko Mudhara. Hapa unajua kama meli haitoshi, itamnunulia kutoka Nairobi. Sema sisi tutaenda pole pole, hata sisi tutafika. The Bible says there is a time for everything. But Christ, Murungi, Aaron cannot make me grave.